Asante sana. Habari hapa studio? Salama kabisa, mambo mazuri. Yes. Na Festo yeye ni mkufunzi wa uchumi na fedha ambaye yuko hapa kutupitisha wanamichezo kufahamu vitu vingi ambavyo vinahusu kutengeneza uchumi endelevu kwa wanamichezo, yani wanamichezo na uwekezaji. Karibu sana Festo. Nashukuru sana. Nafikiri hii ni mada tamu sana kwa sababu uchumi uko kwa kila mtu. Lakini pia eneo la michezo ni eneo ambalo limesadikika na kuonekana kuthibitika kwamba linadharisha uchumi mkubwa na fedha nyingi, kwa sababu watu wanapenda burudani kabisa. Watu wanapenda raha, watu wanapenda kufurahi. Kwa sehemu yoyote ambayo ina raha, mara nyingi watu wanawekeza hela kabisa. Na kama watu wanawekeza hela, lazima tujue namna ya kucheza na hela vizuri. Sio tunacheza mpira tu uwanjani hatujui namna ya kucheza na hela. Kwa leo tunataka tuzungumze jinsi gani wachezaji vile wanavyochezea mpira uwanjani wanawezaje kucheza na hela kwenye mifuko yao, kwenye akaunti zao na kwenye miradi. Sawa, lakini hapa itakuwa ni vizuri kwa wewe ambaye si mwanamichezo kupata elimu zaidi kupitia kipindi hiki. Na ndio maana tumekuletea mada hii siku ya leo. Karibu sana mwanamichezo, lakini pia mwanafamilia wa Meza Huru. Tutakuwa sote mpaka pale tutakapokuambia bye bye, lakini naamini unakwenda kufahamu vitu vingi kupitia kipindi hiki. Tuko mubashara pia kupitia YouTube, ITV Tanzania, lakini pia Facebook tuko mubashara huko. Unaweza ukatufuatilia popote ulipo duniani kupitia kifaa chako ama simu yako ya mkononi, kama unatumia iPad, hata kompyuta pia vile vile. Karibu sana. Mimi ni Khalid Msabaha, na kama nilivyokuambia mada yetu inahusu wanamichezo na uwekezaji. Kwanza tuanzie hapa tukimwambia mtazamaji CFE. Mimi najua wewe ni certified financial educator. Yes, ambao umethibitishwa na BOT pia kwa Tanzania. Hapa kunakuwa na maana gani ili mtu aweze kufahamu pia wadhifa wako vizuri? Okay, labda tuseme kwamba CFE ni kifupisho cha maneno Certified Financial Educator. Na hawa ni wakufunzi au wataalamu wa mambo ya uchumi na fedha ambao wamepewa ithibati, kibali, uthibitisho na utambulisho kutoka Benki Kuu ya Tanzania, ambao ndio inayohusika na mamlaka zote za masuala yote ya kiuchumi na fedha katika ukanda wa nchi yetu, katika mipaka yake yote. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba huyu ni mtu ambaye ni CFE, manake anapozungumza Benki Kuu anatambua kwamba kuna mtu wetu anazungumza na watu wetu. Wametupa kibali ili tupate kibali kwanza kwa umma, lakini pia kwa jamii moja kwa moja, ili tusikilizwe kwa makini, lakini pia kuweza kuzingatiwa kwa uzito, ili yale tunayozungumza yachukuliwe na kwenda kufanyiwa hatua, then watu waweze kupata matokeo. Na wana vigezo vyao bila shaka. Na vikoje ili kukuthibitisha? Okay, japo soma mada leo, lakini kwa ufupi, Benki Kuu wana chuo kinaitwa BOT Academy. Sasa hicho chuo kimeanzishwa maalum kwa ajili ya kusaidia kufanya kitu kinaitwa elimu jumuishi kwa jamii, kusaidia watu kuweza kupata elimu ambayo mara nyingi haifundishwi shuleni. Na katika kuthibitisha au kuhakikisha hilo linafanikiwa, wakatazama watu ambao wana vipaji, wana vipawa, wana passion, lakini pia wana uwezo, lakini pia wanafurahia kufundisha mambo ya uchumi na fedha. Wakawaita, wakawapa mitihani baada ya kozi. Then ile mitihani baada ya matokeo kutoka, wale waliofuzu ndo waliopewa vibali hivyo, na mimi ni miongoni mwao. Hongera sana. Na tuko naye hapa bana Festo Amos. Sasa tukizungumzia uwekezaji, mtu mwingine anaamini uwekezaji hata kuweka hela benki ni kuwekeza. Aweka ni sawa. Tunakuwa tunamaanisha nini hapa? Uwekezaji tunazungumzia sanaa ambayo inahusika na kupanda mbegu, sehemu ambayo ina uwezo wa kuzaa matokeo zaidi ya kile kilichopandwa, kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo ya baadaye. Mara nyingi tunapozungumzia kuhusu uwekezaji, tunazungumzia fedha ile unayoipata kwenye chanzo ambacho tunaita active income, ambacho ni chanzo cha kipato ambacho kinahusika na utengenezwaji wa fedha baada ya mtu kutoa muda, nguvu na uwepo wake. Ile fedha inayopatikana anatakiwa awe na mfumo wa kwenda kuiweka sehemu nyingine ambayo yeye hayupo, ili ibaki inafanya kazi, baadaye iwe na uwezo wa kumpa matokeo au kumpa faida. Sasa tunapozungumzia kwa wanamichezo, tunazungumzia wao tegemeo lao kubwa, mtaji mkubwa wa wanamichezo ni afya yao,
ni nguvu zao, lakini pia kuna swala zima la umri. Sasa tunatarajia kwamba kwanza wana kipindi kifupi sana cha kufanya kazi, kwa sababu mtu aliyeanza labda kulipwa vizuri akiwa na miaka 20, wengi wakifika miaka 30, 31 na 2 na 5 na 5 hapa wanaanza kupoteza ile momentum ya uwezo wa kuperform uwanjani. Sasa hapa wengine walikuwa kwenye vilabu vikubwa au timu kubwa ambazo walikuwa wanapata fedha nyingi, wanaenda kumalizia michezo au kumalizia karia yao kwenye vitimu vidogo ambavyo wanalipwa fedha kidogo. Kwa maana yake kama kipindi ambacho alikuwa kwenye peak alikuwa hatumii ile fedha yake vizuri katika kufanya uwekezaji, ina maana atakapo staff soka akishindwa kufanya vizuri, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ambao nafikiri ni role models wa masuala ya michezo kwa upande wa mpira wa miguu kwa duniani, wana zaidi, Cristiano Ronaldo ana zaidi ya miaka 40. Nafikiri Messi na anakaribia, kama sikosea atakuwa ameshafika 40. Anakaribia 39 point. Sasa hawa watu wao wameweza kufanya hivyo kwa sababu nahisi hawakudanganya umri. Tofauti na huku kwetu Afrika. Kwamba kudanganya umri namo kuna athari. Sasa kudanganya umri kuna ile kwamba unamwangalia mtu ashaota upaa. Kwambia wewe ana miaka 18, 19 kwenye michezo. Nafikiri ni namna ambavyo wanajaribu kutafuta uwezekano wa kukubarika kwamba bado ana nguvu, naelewa. Lakini tunapozungumzia kwamba mwana michezo, mara nyingi sana michezo inahitaji nguvu, afya imara, lakini pia uthabiti. Ukianza kupoteza ile nguvu, unaanza kupoteza soko lako. Ukianza kupoteza uwezo wa kuperform uwanjani, unaanza kupunguza uwezo wa kutengeneza fedha. Kwa hiyo inatakiwa unapokuwa kwenye kilele cha uwezo wako kutengeneza fedha, uweze kufanya jitihada za makusudi za kuweka fedha sehemu ambayo itakuwa na uhakika wa kukupa mapato endelevu, kama tupozungumza hapo kwenye nakala hapo kwamba unatakiwa na kipato endelevu ambacho hata utakapokuwa uwezi kufanya kazi, uwe na uwezo wa kuishi maisha yale au bora zaidi kuliko yale hata utakapokuwa umestaafu. Sawa. Sasa hapa tunataka tufahamu aina hizi za uwekezaji. Inawezekana kukawa na aina za uwekezaji kadha wa kadha. Mimi nikaona njia hii si salama kwangu, au njia hii ndo nyepesi, lakini wote tunalenga ku generate kipato, kutengeneza kipato. Zikoje hizo aina? Kwenye mjadala wa leo natamani tuzungumzie njia kubwa 3. Njia ya kwanza ni kuwekeza ndani ya mchezo wenyewe. Sawa. Njia ya pili ni kuwekeza kwenye biashara nje ya mchezo. Njia ya tatu ni kuwekeza kwenye vitu ambavyo havikuhusu, huhusiki navyo moja kwa moja. Kwa maana kwamba kuwekeza ndani, tunazungumzia fursa ambazo ziko ndani ya industry husika ya michezo. Kwa mfano mpira wa miguu una maeneo mengi sana ambao watu wanapiga hela. Yaani mahali popote ambapo hela inatolewa, ujue kuna wawekezaji ambao wanapata hela kupitia sehemu ile ambako fedha inatolewa. Kama kuna mtu anaitwa anasainiwa, labda anasajiliwa klabu fulani, yanatolewa mabilioni ya fedha, zinatolewa mamilioni ya fedha, hiyo fedha ujue kwamba haipokei peke yake mchezaji, kuna watu nyuma yake ambao wamewekeza au waliomtengeneza mpaka kawa vile. Kwa hiyo ni eneo moja hapo ambapo mtu anaweza kafikiria afanyaje ili aweze kuwekeza. Lakini pia sehemu tunazochezea mpira kwenye viwanja vile, napo kuna watu wamewekeza. Ukiona kuna kitu kinafanyika mahali ambapo watu wanafurahia, ujue kuna hela imewekwa. Kama kuna hela imewekwa, maana yake kuna hela inazalishwa. Hela haijawahi kuwekwa sehemu ambayo haizalishi halafu watu wakapata burudani, haipo. Ukiona sehemu burudani inafanyika, ujue kuna hela imewekwa na kuna hela inatengenezwa. Hela haiwekwi tu ili ipotezwe, inawekwa ili izalishwe. Kwa hiyo hapa lazima tuweze kuelewa. Lakini kwa ufupi, wakati tunaendelea kutengeneza msingi wa mjadala huu, ni kwamba maeneo makubwa ni 3. Eneo la kwanza ni ndani ya kitu ambacho anakifanya mtu. Anaweza akawekeza kwake mwenyewe au anaweza kuwekeza kwa watu wengine ambao anataka kuwatengeneza ndani ya mchezo husika. Lakini pia anaweza akawa anatengeneza fedha upande A ambapo anafanya michezo, alafu ile fedha inayopatikana baada ya matumizi yale ya msingi akaamua kutengeneza biashara nje na michezo, nje kabisa na industry ya michezo. Tunaona kuna watu wana maduka mbalimbali hapa, maduka ya wengine maduka ya nguo, wengine maduka vipodozi, ni wachezaji hao. Lakini pia mtu anaweza kaamua akawa anaipa kazi fedha imfanyie kazi. Naomba nitoe line moja hapa kwamba hatuzungumzi uwekezaji
kwa maana kwamba unawahusu wawekezaji ambao wako kwenye industry ya michezo peke yake. Hapana, kwa sababu wewe pia hata kama ni mdau tu wa kijamii ambao unafuatilia kipindi hiki na hupendi mpira, hupendi michezo, kumbuka fedha haina ubaguzi. Haijalishi wewe uko kwenye eneo gani, unapenda nini au hupendi nini, ili mradi umeona fursa sehemu unaweza ukaitumia ukazalisha fedha vizuri kabisa. Inawezekana ukawa wewe sio mwana michezo ukaenda ukawekeza kwenye michezo. Na kuna watu ambao wanafanya wanatengeneza fedha nyingi kwenye michezo, lakini toka wanazaliwa hawajawahi kuwa na kipawa cha michezo, lakini walivyoiona fursa wakaamua kuichukua na kufanyia kazi, baadaye wakapata matokeo. Kwa hiyo nataka nikusisitize kwamba hili tunalozungumzia ni swala zima ambalo linahusika na fedha, na fedha inamhusu kila mtu. Na wewe ambao unatutazama na kutufuatilia wakati huu, tafadhali fuatilia kwa makini, kwa sababu tunapozungumza kuhusu uwekezaji, na wewe unaweza kujikuta kupitia kipindi hiki ukapata fursa ambayo iko kwenye michezo na ukaamua kuitumia. Lakini pia kwa sababu hatugusii michezo peke yake, tunagusia eneo ambalo mzunguko wa fedha una uwezo wa kufanyika katika namna ya kuleta faida, basi na wewe hapa hiki kipindi kitakupa manufaa makubwa sana. Tufuatie mpaka mwisho na mimi utafaidika. Na hapa tutaruhusu pia simu mtazamaji. Baadaye tutapata maswali pia kutoka kwako, lakini pia tutazungumza pamoja kuhusiana na hili wana michezo na uwekezaji. Lakini kuna watu ambao wako nje ya michezo nao ni wawekezaji. Hapo inagusa watu wote. Lakini tunakuja kuangalia kwenye uwekezaji huu usiohusika nao. Ni uwekezaji wa aina gani? Safi, na unalipa kiasi gani? Maana kuna athari zake pia. Uwekezaji hapa naomba tutoe mgawanyo wa aina mbili kuu za uwekezaji duniani. Kuna uwekezaji ambao unaitwa passive income au passive investment, halafu kuna uwekezaji unaitwa active investment. Uwekezaji unaoitwa active investment ni ule uwekezaji ambao unawekeza fedha mahali ambapo lazima uhusike wewe au watu wako wahusike, maana yake panahitaji usimamizi wa moja kwa moja. Ama uwe umetengeneza watu watakaoenda kusimamia, au tayari au wewe mwenyewe unahusika kwa ajili ya operation na kuhakikisha kwamba ule mtaji wako unaulinda, kwa sababu usalama namba moja wa kuhakikisha kwenye uwekezaji ni kuhakikisha fedha zako zinakuwa salama kabla hujatengeneza au hujafikiria faida. Lakini uwekezaji tunaoita passive income ni ule uwekezaji ambao unaweka fedha sehemu ambao hata kama wewe haupo, hata kama unaumwa, hata kama umestaafu, huna nguvu, huna hata uwezo wa kujua kinachoendelea, ili mradi tu yale mapato yamejengewa mfumo wa fedha kukufikia, basi hiyo fedha au huo uwekezaji una uhakika wa kukupa nini? Matokeo. Sasa kwa mifano mifupi au michache, mtu ambaye ameamua kuwekeza kwenye biashara, hapa amewekeza kwenye kitu kinaitwa active investment au active income. Biashara hiyo ambacho kinahitaji mtu aweze kutoka nyumbani aende akafungua ofisi. Inahitaji kuhudumia wateja moja kwa moja. Lakini kuna mwingine atasema, mimi kwenye biashara ambayo wewe unaifanya, mimi nataka nilete fedha, wewe utafanya kazi, alafu ukishatoa yale mapato na matumizi yako, ile faida tutagawana kwa asilimia. Ndio tunasema kununua hisa. Unanunua kwa mtu ambaye yeye ndiye anayehusika kufanya kazi, then wewe unakuja kugawa, mnakutana kwenye nini? Kwenye faida pekee yao. Sasa huyu ambaye yeye anafanya kazi moja kwa moja, yeye anafanya kitu kinaitwa active income au active investment kwenye biashara. Lakini wewe uliyeweka fedha alafu wewe unasubiria mapato peke yake, wewe unapata mapato yanaitwa passive income. Ndiko hapa kwamba nguvu zinapoisha unahitaji uwekeze sehemu ambazo hazikuhusu moja kwa moja kwenda kutoa nguvu yako na muda wako na usimamizi. Na hapa inahitaji uelewa wa kina, maarifa ya kutosha, pamoja na uzoefu wa watu ambao wanauelewa juu ya hilo eneo, au wewe mwenyewe upate wataalamu ambao watakushika mkono na kukuongoza njia. Ndio maana hata mchezaji uwanjani hawezi kufanya vizuri bila kuwa na kocha nyuma yake. Kwa hiyo hapa kujifunza hakuepukiki, lazima tuwekeze kwenye maarifa kabla hatujawekeza fedha zetu. Huu ni msingi wa muhimu sana kuutambua tunapoendelea kujifunza. Dunia sasa hivi watu wanapoteza imani. Si ndugu, si wanandoa, si wanafamilia tunasema. Yani imani baina ya mtu mmoja kwenda mwingine imekuwa ni ndogo sana, hasa katika swala zima linalohusu masuala ya fedha. Kabisa. Katika ulimwengu huu hawa wawekezaji watumie njia gani? Manake lazima
utahusisha tu watu hata kama umewekeza kwenye active au whether passive, okay. Bado utahitaji watu, lakini kinachotakiwa hapa ni trust. Yes. Unapotaka kufanya kazi kwenye kazi ambazo zinahusika na biashara au uwekezaji ambao moja kwa moja kuna watu wanapaswa kwenda kuhusika kwenye uzalishaji, unatakiwa utafute kampuni ambayo au wafanyakazi au watu ambao tayari wana mifumo ambayo imeimarika, imejiridhisha na imethibitishwa na mamlaka husika za hicho kitu kwenye sekta husika. Lakini pia wawe wana uzoefu wa kujitosheleza wa kutengeneza faida endelevu na faida shindani kwenye ulimwengu wa soko husika. Lakini pia lazima iwe ni uwekezaji ambao kwa mazingira hayo umeshaufanyia analysis, umeshafanya, tunasema analysis ni kama uchambuzi na upembuzi wa kujitosheleza ambao utakwambia kwamba uwezekano hapa kupata faida labda ya 90% au 99 na uwezekano wa kupata hasara kwa sababu ya yasiyotarajiwa labda ni 1% au ni 10% au ni 10% chache. Maana ukiona sehemu ina uwezekano wa kukupa faida kubwa lakini ina uwezekano wa kukupa hasara kubwa, ina maana hii sehemu ya 50 kwa 50 ni ya kwao nayo makini. Lakini sehemu ambayo umeshajiridhisha kuanzia labda kwenye usimamizi, kuanzia labda kwa CEO wa kampuni au taasisi au biashara husika, kuanzia kwa wafanyakazi, utendaji wao, uzoefu wao, lakini historia yao, tunasema zile statement za kinachoingia na kinachotoka, operation zao, mifumo yao wanavyoiendesha ile biashara, lazima ujihakikishie kwamba iko imara na inajitosheleza kuhakikisha kwamba yenyewe haiendi kuanguka. Kwa hiyo lazima uweze kujifunza kabla hujafanya maamuzi ya mwisho ya kuweka fedha yako. Kwa hapa tunaendelea kujenga msingi kwamba uwekezaji unahitaji zaidi kuwekeza kwenye akili kabla ya kuwekeza hela. Ndio maana huwa formula nyingi wanaitumia, wanaita 80/20, yes. Kwamba you have to think 80%, alafu kwenye execution unatekeleza kwa 20%, yes. Utafanikiwa. Sawa, ni meza huru mtazamaji wa ITV. Mimi ni Khalid Msabaha, niko naye hapa CFE. Huyu ni Festo Amos, certified financial educator. Kwa huyu bwana ni mkufunzi wa masuala haya ya elimu ya uchumi na fedha, ambaye amethibitishwa na benki ya taifa BOT. Yuko hapa na anakuja kutupa mwanga juu ya uwekezaji kwa sisi wanamichezo na uwekezaji. Sasa hapa umegusa, umetaja makampuni na nini. Kuna wale wawekezaji wadogo. Mimi najua mimi ni mchezaji au mimi ni mwanamichezo, najua muda wangu ndio nitastaafu, takuwa sina kitu, lakini kipato changu ni kidogo. Ili niwe mwekezaji au nianzishe tu biashara, natakiwa niwe na kiwango cha kuanzia kipi au kiwe na kiwango cha kipato kipi? Uchumi kwa asilimia, na kuna mtu anataka awekeze ndo aanze kupata hicho kipato. Asilimia kubwa nafikiri hilo ni swali ambalo wengi wao wanauliza, si kwenye michezo peke yake, hata kwenye mazingira tunayoishi kila siku kwenye jamii yetu. Watu wengi wanafikiria kwamba uwekezaji, naomba tuseme tu kwamba haya ni mambo ambayo sio ya kweli kuhusu uwekezaji. Uwekezaji hauwahusu matajiri, uwekezaji unawahusu wenye ndoto za kitajiri. Hiyo imekuwa ni myth ambayo inachanganya watu wengi. Jambo la pili, uwekezaji hauhitaji uwe na fedha nyingi. Uwekezaji unahitaji uwe na nia kubwa, dhamira kubwa ndani yako, kwa sababu penye nia pana njia. Lakini pia uwekezaji hauhitaji uwe unakusanya mapato makubwa, unalipwa mshahara mkubwa au unapata faida kubwa. Ila inahitaji uwe na mipango ya kuweza kutengeneza uchumi mkubwa kwa baadaye, hata kama sasa hivi unachokitengeneza ni kidogo. Mipango ni bora kuliko uwezo, kwa sababu mipango inatengeneza uwezo, lakini uwezo hautengenezi mipango kama nia haipo. Lakini pia cha mwisho, hatuwekezi kwa sababu tunazo hela nyingi. Tunawekeza kwa sababu tuna mpango wa kutengeneza hela nyingi kwa siku za usoni. Kwa hapa tutoe kwanza ile notion ya kusema kwamba uwekezaji ni kwa ajili ya wale ambao wana hela nyingi tu. Sasa hapo ndipo tuanzie hapo kwamba unahitaji kiasi gani. Tumkumbushe pia mtazamaji kwamba unapokuwa na wazo la biashara pia kumbe unapaswa kutafuta watu sahihi wa kukushauri pia. Kabisa. Inawezekana ukashauriwa na ndugu yako au mtu wako ambaye amefeli kwenye biashara, akakusukuma mbali zaidi
mafanikio yako. Kweli. Haya, tuendelee. Okay, unaanzia wapi? Cha kwanza unatakiwa uwe na lengo, nia na madhumuni na mipango kwamba mimi nakusudia kuwekeza, nataka kuanza uwekezaji. Cha pili, utambue unataka kuwekeza wapi. Kwa sababu ukitambua unataka kuwekeza wapi inakusaidia kuanza kutafuta nini? Taarifa mbalimbali. Cha tatu, wekeza kwenye maarifa. Jifunze kwenye hilo eneo ambalo unataka kuanza kuwekeza. Inakusaidia sana. Na jambo la 4, anza kusave kidogo kidogo. Umeona tushapata point sasa. Unaanza kusave kidogo kidogo. Unatunza fedha kidogo kidogo kwa madhumuni na malengo ya kwamba baadaye utaweza kutimiza lengo lako kutegemeana na kiwango cha mtaji unaotakiwa au unatakikana, kutegemeana na eneo ulilolichagua kwenye point ya pili. Point ya kwanza nia, malengo, dhamira na maono. Point ya pili, kuchagua sasa unataka kuwekeza wapi. Naelewa. Point ya tatu, kuanza kutafuta taarifa na maarifa. Point ya 4, kuanza kusave kidogo kidogo. Na point ya 5 ni kuanza na ulichonacho. Sawa. Haya ni mambo makubwa matano ya msingi sana kuyazingatia kwa mwekezaji yeyote. Hapa ndio maana tukasema kwamba haijalishi wewe ni mwanamichezo au sio mwanamichezo. Sote ni wawekezaji. Yes, kila mtu ni mwekezaji. Ila kuna wanaowekeza kwa ajili ya majuto ya baadaye. Na kuna wanaowekeza kwa ajili ya furaha ya mafanikio ya baadaye. Kwa hiyo ukisha vitambua hivyo vitu vitano, inakusaidia kujiweka kwenye nafasi ya hali yako ya sasa. Yes. Kwa hiyo kuna uwekezaji ambao unaweza kuanza na kidogo. Hivi unatambua kwamba hata kwenye masoko haya ya mitaji na fedha, mambo ya hisa haya ambayo nafikiri tutachambua kwa undani zaidi. Unajua kuna uwezekano mtu akawa na uwezo hata wa kuwekeza 10,000, 5,000, 15,000, 20,000, 30,000, 50. Kipato ambacho kila anayefanya kazi ana uwezo wa kukipata hata kwa kujinyima kidogo kidogo. Hata yule ambaye hana kazi katika pilika zake unakuta anapata. Anaweza hata kusave 1,000 kila siku kwa mwezi. Kwa mfano kuna kampuni moja hapo katika soko la hisa la Dar es Salaam ambalo ukiweka 1,000 kila mwezi, amini kila siku, kwa mwezi unakuwa na 30,000. Una uwezo wa kununua hisa za makampuni mengi sana, unaweza kununua. Kwa sababu hiyo hakuna excuse yoyote ya mtu kutoanza kuwekeza. Yaani hakuna kizuizi chochote. Yaani hakuna sababu ya mtu kutowekeza. Sasa je, tunazungumza kwa wao ambao bado labda wanajitafuta, hawajajitengeneza vizuri. Vipi kwa na michezo ambao wanapata uhakika wa mishahara, na mishahara yao mingine ni mikubwa ya. Maana yake wana nafasi ya kutengeneza uchumi mkubwa zaidi. Nashukuru Mungu, juzi nilikuwa naangalia kwenye mkutano wa benki moja ambao ni kampuni ambayo inamiliki hisa zake kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Nilimuona mchezaji mmoja wa hapa Tanzania akiwa ameenda kwenye mkutano mkuu pale. Kamera zikawa zina nani, manake na yeye inaonekana na yeye ni mwekezaji kule. Kwa hiyo hili ni funzo kwa wengine kwamba kumbe hili jambo inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu tuseme kwamba kuna makundi mawili ya watu. Kuna watu wanaishi leo kama vile wanakufa leo. Alafu kuna watu wanaishi leo wakijua kama vile wataishi milele. Yaani kama vile unajua unaishi kama vile huna mpango wa kufa. Unawekeza kama vile utaishi milele. Kwa nini unataka kutengeneza legacy kwa ajili ya vizazi, lakini pia kwa ajili ya maisha baadaye? Swali, utakuwa na hali gani miaka 20 ijayo, utakapofikisha miaka 60, utakapokuwa uwezi kukimbia? Michezo mingi inahitaji nguvu. Mchezo wa mpira wa mguu, ngumi, ndondi hizi, riadha zinahitaji nguvu. Una nguvu hujawekeza, utakuwa mgeni wa nani? Na hela yake ni nyingi pale unapoipata. Lakini kipita miaka kadhaa imepotea, utajua uko unalipwa kidogo sana. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinatuathiri sana sisi wa Tanzania ni eneo la muda. Yaani mtu anakuambia sasa mimi siwezi kufungua biashara kwa sababu muda sina. Na ukiangalia kweli kwa wanamichezo wako busy kweli. Yaani muda mwingi yupo kambini, leo kuna mechi, concentration ya mechi, mara sijui nini. Kwa anakuwa na hofu ya kuwekeza kwa sababu ya muda. Anahisi biashara yake akiwekeza itakufa tu kwa sababu yeye muda hana wa kwenda kuisimamia. Safi. Sasa changamoto ya muda, ndipo hapo tunaposema kwamba unapokuwa huna muda wa kufanya kazi, ajili watu wafanye kazi, nunua muda wa wengine. Sasa ndio yeye anasema hapo kwenye trust sasa. Yes. Sasa sawa, mimi sina muda. Uaminifu huyo mtu nayeenda kumpa naye inabidi nimsimamie. Kwa bado muda ni kila kitu. Ndio maana kuna baadhi ya vitu ambavyo havihitaji sana uwe unajua sana au uwe
labda uwe ni mzoefu sana kwenye kitu fulani ndipo uweze kufanya hatua au kuchukua hatua fulani. Inahitaji kama nilivyosema vile vitu vitano. Cha kwanza ni nia ya ndani. Lakini pia cha pili ni kujua unataka nini, unataka kuwekeza wapi. Kama unataka kuwekeza kwenye eneo ambalo unafanya kazi kwa sasa, unaanza kutafuta taarifa, then unaanza na kidogo pale ulipo. Lakini pia unatumia mtaji wa watu kama tulivyosema kwamba kuna mitaji aina 5 huwa nasema mimi. Mtaji wa kwanza ni mtaji wa kwanza ni uhai. Kila aliye hai anaweza kufanya kitu. Mtaji wa pili ni afya, uzima wako na akili yako timamu na utashi. Lakini cha tatu, mtaji wa tatu ni habari ya unachokitaka, idea, ndoto na vision. Lakini cha nne ni watu, lazima uwe na watu. Cha tano inakuja fedha. Hii mitaji mitano ukiitambua vizuri inakusaidia kujua unawezaje kutengeneza mitaji usiokuwa nayo, ikiwemo mtaji watu, ikiwemo maarifa, ikiwemo mtandao. Lakini pia nilikuwa namfuatilia rais mmoja wa klabu moja hapa nchini. Akawa anazungumza na wachezaji wake, anawaambia kwamba training ni saa 10, inaweza ikachukua saa 1:30 mpaka masaa 2. Maana yake asubuhi yote walikuwa wamelala tu. Maana yake kama hakuwa na muda wa kufanya mazoezi kivyake, ina maana kwa siku nzima amefanya kazi inaomhusu kwa masaa 2 peke yake. Ina maana huu muda mwingine anaweza kawa anautumia kutengeneza connection, anaweza kawa anautumia kujisomea, kutafuta maarifa. Yes. Inaweza kumsaidia pia kufuatilia kukaa kwenye kompyuta inahitaji muda gani jamaa? Inahitaji nini? Ni zaidi tu ni ile dhamira ya ndani. Dhamira ya ndani ikiwa kubwa, ni rahisi kushurutisha mwili kuwajibika kuchukua hatua za msingi za kusaidia kuendelea kujifunza na kujiboresha. Usipojiboresha huwezi kuboresha uchumi wako. Usipojiimarisha huwezi kuimarisha uchumi wako. Usipojijenga huwezi kujenga uchumi wako. Na usipojitengeneza huwezi kutengeneza uchumi wako. Sawa. Na tunasema ni wana michezo na uwekezaji. Mtazamaji wa ITV, ni meza huru. Mimi ni Khalid Msabaha. Tunajadili hapa wana michezo na uwekezaji. Lakini pia niko naye hapa Festo Amos, yeye mkufunzi wa masuala ya uchumi na fedha, na ana kitabu chake hapa kinaitwa Kipato Endelevu, namna ya kujenga kipato endelevu kisicho na ukomo. Ni hiki hapa. Sasa nataka pia unipe baadhi ya vitu ambavyo umeviandika humu. Ili leo hii mtu akija akipitia kitabu hiki awe mpata maarifa hata kidogo. Nasema ile concept ya biashara. Sawa. Kwenye hiki kitabu kimebeba nini hasa? Hicho kimebeba maudhui yenye kumpa maarifa mtu juu ya mbinu kubwa 2 za maisha kwenye uchumi. Mbinu ya kwanza ni mbinu ya kujilinda. Uwezi kujenga wakati huku kuna bomoka. Unatengeneza tofali moja, ukuta wa nyuma umebomoka. Nyumba haiwezi kukamilika. Ukiwa na timu nzuri ndio lazima inalinda vizuri pia. Kimbiza mwizi umeacha milango wazi. Timu nzuri ni ile ambayo inashambulia huku inajilinda. Kwa hiyo inazungumzia mbinu zote za kujilinda katika kuhakikisha kwamba uchumi wako kwenye kile unachokipata hakipotei tu kama vile unajua kuna watu wanaoita kama daraja. Wewe umegeuka daraja, fedha inatoka kwa wengine inapitia kwako inaenda kwa wengine. Inakuja inapitia kwako inaenda kwa wengine. Mishahara, marupurupu, bonus zote. Mimi waga nafikiria. Unashangaa wanaambiwa kwamba hii mechi mkishinda kuna bilioni 1. Mimi akili yangu ya kiuchumi huwa anakaa najiuliza. Benchi la ufundi tuchukulie watu wangapi? Wako labda tuchukulie wako 10 au 15. Timu nzima labda tuchukulie ina wachezaji labda 35 tuseme. 35 ukijumlisha na ile 10 ni ngapi? 10 15 ni kama 45 tuseme 50. Akili yangu sijui wanagawanyaje zile bonus. Huwa anachukua ile bilioni 1 kwa mfano, nagawanya kwa 5 ile au kwa ile 50. Najiuliza hapa huwa anatengeneza kama unakuta kama hapo kama milioni 20 hivi. Kila mtu akili yangu ya mahesabu inavyokuwa inafikiria. Najiuliza kwa hizi fedha unajua ni nje ya mshahara kabisa. Hiyo imekuja hiyo ni nje ya marupurupu yako. Lakini nimeona pia kuna wengine wao wanaokoteshwa, unaelewa, wanapewa. Kuna wengine ukifanya vizuri unashangaa unapewa zile exclusive peke yako. Swali, zile fedha zinaenda wapi? Walio wengi zile fedha wanaenda kuzipoteza kwa matumizi ya ovyo ya starehe na burudani zisizokuwa na matokeo. Zisizokuwa na msingi. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo tunahitaji sana kuweza kujua hizi fedha zetu tunazipeleka wapi. Na nafikiri hapa tuende moja kwa moja tuanze sasa kuwapeleka watu kwenye namna ya kuanza kuzifanya fedha sasa zinazokuja kwetu ziweze kuongezeka zaidi. Humo ndani nimezungumzia mbinu za kujilinda na mbinu za kushambulia.
Mbinu za kushambulia ndo mbinu za kuwekeza ili uzalishe zaidi na maeneo ya kuwekeza. Na hapo tunapozungumzia kipato endelevu, nimezungumza mpaka mbinu na hatua ambazo unaweza kuzipitia ili kufikia uhuru wa kifedha. Na kuna maeneo ambayo unaweza kuwekeza kupitia kwenye hicho kitabu ambayo inaweza kusaidia kuwa na fedha ya kujitosheleza, hata kuweza kufanya urithi, kuwarithisha watoto wako, vitukuu, wajukuu na wote wanaokuhusu kwa namna ambayo haiwezi kuleta ugomvi na migogoro. Kwa sababu hapo kuna umuhimu sasa wa kuwa na wataalamu wa uchumi kama nyinyi yes, ambao watakuwa wanapewa nafasi kwenye hivi vilabu kuwasaidia hawa wachezaji. Na nani ana wajibu wa kuwaleta hawa wataalamu? Maana yake inawezekana vilabu vinaona tukiwafundisha njia za uwekezaji hawa watakuwa wa concentrate kwenye kile tunachokitaka. Maana wale ni waajiri. Inawezekana wao sio jukumu lao kufikiria wewe maisha yako ya baadaye. Ukweli ambao mimi nimekuja kuhakiki na kuthibitisha ni kwamba kwenye maisha ya kila siku unapokuwa una maono ya taasisi au ya kampuni, wale wote wanaofanya kazi chini ya maono yako unatakiwa uwaze namna ya kuwafanya pia wastawi chini yako, ili wajivunie kwamba nashukuru kufanya kazi na kampuni fulani au na mtu fulani. Nilipokuwa nafikiria kwenye maandalizi ya kuja kwenye hichi kipindi, kana nawaza baada hiki kipindi sijajua kama wachezaji watakuwa wamekifuatilia au hawajakifuatilia, lakini nawaza kuna umuhimu mkubwa viongozi wa vilabu vyetu au vilabu duniani kote viwe vinaandaa session angalau kila msimu, hata mara 2 au mara 1, session maalum kwa ajili ya masuala ya usimamizi wa fedha. Mimi niliona kuna mtu alikuwa ameposti ameenda kutoa elimu ya fedha bungeni. Wabunge tunaamini kwa jamii sisi ambao tuko huku nje, tunaamini wabunge wanapata fedha nyingi. Sasa kama wabunge wanapata fedha nyingi na wanaenda kufundishwa elimu ya fedha, wanafundishwa usimamizi wa fedha, wanafundishwa uwekezaji, vipi kuhusu hao wachezaji? Kwa sababu wabunge wanafanya kazi ambazo haihitaji nguvu sana na hawana uwezekano wa kustafu katika namna ya kama ambavyo unajua kuna watu kuna mtu mmoja nilimuona, kiongozi wa kisiasa kule nchini Uganda, alikuwa hawezi hata kutembea, anabebwa, lakini bado wananchi wanamchagua na anaongoza kwa sababu brain bado inafanya kazi. Maana yake wao wana muda mrefu sana wa kuendelea kufanya kile ambacho wanakifanya, lakini wachezaji ni tofauti. Kwa maana hiyo wachezaji wanatakiwa wawe makini zaidi kuwekeza, kwa sababu muda wao wa kufanya kazi ni mdogo zaidi. Kwa maana hiyo vilabu vinatakiwa viwe na mpango wa kuwafundisha wachezaji wao na wafanyakazi wao juu ya namna ya kuwekeza, kwa sababu kuwekeza huku hakutaathiri kazi zao. Kuwekeza hakuna madhara moja kwa moja, kwa sababu hakuhitaji wewe kuamka asubuhi kwenda kulinda wanyama, kwamba wanaenda labda kula kula labda mazao yako shambani. Haihitaji kwenda kuhudumia kurudisha change. Hapana, ni wewe tu kupeleka fedha yako huko, halafu unaiacha inaendelea kujizalisha yenyewe. Kwa kushambulia ni kuzuri kwa ajili ya kupata, lakini kujilinda ni vizuri kwa ajili ya kuhakikisha usalama. Nikukatishe kidogo hapa kwenye line na Musa Kisoki, habari za mchana. Musa Kisoki, habari za mchana. Upo na meza huru hivi sasa. Tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na Hello Musa Kisoki? Nakusikia pia una katika. Hapo tunazungumzia kuhusiana na wana michezo na namna ambavyo wanaweza wakawekeza kutengeneza kipato nje ya mchezo wao. Kwa nyinyi hapo Sparta mnasimamia pia wachezaji, pengine mnafikiria pia kuwapa ushauri wa elimu namna ya kuwekeza ili kutengeneza mapato nje ya michezo? Sasa unajua sisi sasa hivi kwa ya miaka kuanzia mwaka huu mpaka 2030 tumejaribu au tunaenda na baadhi ya benki hizi benki zetu zilizoko nchini. Wengi wameona kuna haja, yani kuna uwezekano wa kuweza Musa Kisoki ametoka kwenye line, tutarudi tena kwake. Alikuwa anazungumza vizuri. Huyu ni mwenyekiti wa umoja wa wachezaji Sparta.
wachezaji wa mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania, na amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha pia wanaendeleza ama kuwanyanyua wachezaji wazao. Okay. Kwa tutakuja kuungana naye pia hapa Musa Kisoki, tujuze pia kuhusiana na hiki ambacho wanakifanya. Yes. Ulikuwa unaendelea pia kugusia na hizo mbinu. Yes. Kuna mbinu nyingine umesema ipo hapa kwenye kitabu. Sasa nikawa nasema kwamba kuna umuhimu mkubwa sana viongozi na wadau wa michezo wanaohusika na hivi vilabu wawe pia wanaandaa mikutano maalum ya kiuwekezaji, kielimu, na kwa ajili ya kuwawezesha kupata maarifa hayo ambayo yatawasaidia kuweza kutambua fedha wanazozipata zinaenda wapi, kwa sababu hii elimu haifundishwi shuleni. Hii elimu wengi hawajaipata nyumbani. Kabisa. Hii elimu mara nyingi hata mtaani unakuta ni adimu sana, mpaka mtu afanye jitihada binafsi za kusoma vitabu, kutafuta walimu na kuwafuatilia wataalamu mbalimbali wa masuala ya uchumi na fedha, labda kwenye mitandao au kwa njia nyinginezo, na kufuatilia vipindi kama hivi. Lakini vinginevyo ni rahisi sana fedha ikiwepo kujikuta inaendelea kutumika pasipo mipango yoyote ya uendelevu. Ndio maana tukasema kipato endelevu ni muhimu sana. Kila mtu awaze kwamba anapopata fedha leo, hii fedha haitadumu. Kanuni ya fedha iko kwenye mzunguko. Ukiona fedha inakuja kwako kwa kipindi fulani nyingi, ujue kuna kipindi ambapo itakuwa inazungukia kwa wengine. Sasa ili kwako isikauke, lazima uitengenezee mifumo ya kuwa inaenda kwa wengine, inarudi kwako. Wanasema fedha ni kama maji, inapita kwako, chimba hata kashimo na baki. Asante. Tunapata makundi makubwa matatu ya watu. Tunapata watu ambao wanaishi kama vile yani anatumia fedha yote alafu anaenda kukopa. Yani ya kwake tu anaona haitoshi, anaenda kukopa. Wapo wana michezo pia wako hivyo. Ukiwauliza huenda wapo wengine ni mabingwa kabisa wa madeni mle kwenye vilabu huko kwenye makambi. Kukopa. Anatumia fedha. Kundi la pili watu ambao wanatumia fedha yao yote atapata tu nyingine. Imani sinamwambia kwamba kila mwisho wa mwezi anaokota. Kundi la tatu ni wale ambao fedha inayopatikana anatumia sehemu nyingine, inakuwa kwa ajili ya mpango wa uwekezaji kwa maisha ya baadaye au kwa mipango ya baadaye. Hawa ndio watu wenye maono, wenye vision. Sasa tuangalie kwanza kwenye industry husika ya michezo. Namna ya kwanza ya kuwekeza, unaweza kawekeza ndani yako kutengeneza ujuzi unaoweza kuendelea kukupa fedha, ujuzi usio na ukomo. Mfano, kujifunza kozi za ukocha. Kuna, naomba nimtolee mfano mchezaji mmoja anaitwa alikuwepo hapa Tanzania, anaitwa Skudu Makulubela. Alipendwa sana na watu. Huyu amechukua na timu moja ya huko Warabo inaitwa Simona Street. Alikuwa anacheza lakini amestaff. Baada ya kustaff, kumbe alikuwa anajiendeleza kujifunza kuhusu namna ya kuanalyze mchezo na kuwapa mbinu makocha. Tayari ameshapata dira ya kuendelea kumpa fedha isiyo na ukomo. Ujuzi. Kwa unaweza kawekeza kwenye kujifunza mambo ya ukocha. Kuna wachezaji wengi ambao walikuwa maarufu tunaowafahamu, baada ya kumaliza kipindi chao cha kucheza mpira wakawa tayari wameshajifunza mambo ya mambo ya ukocha, na sasa hivi wanafanya vizuri. Kwa mfano, kuna mchezaji aliyekuwa maarufu sana, goalkeeper namba 1 wa zamani, Juma Kaseja. Naye pia baada ya kumaliza kipindi chake cha kucheza akawa tayari ameshajiendeleza na akawa anafanya ana coach timu mbalimbali. Na ukocha una hela nyingi wakati mwingine kuliko hata wachezaji. Kwa wachezaji wa madaraja ya chini kabisa, ukocha una hela nyingi sana. Mikataba. Na nina wasiwasi wangu ni nini? Ukisha kuwa kocha huenda huhitaji hata kuwa na nina wasiwasi. Sina data za kutosha. Watatusaidia kama watakuwa wana data. Ila nahisi zile fedha za signing fee ya kocha huenda zote zinaenda kwake. Ile kwamba tunakusajili kuwa kocha wetu. Yule anaajiriwa kama mwajiriwa mwingine. Sasa inategemea, sababu ukisha kuwa unafanya vizuri sehemu fulani, unakuwa na dau sasa la kukutoa pale. Ndio hiyo signing fee. Hiyo anachukua yote. Kwa maana yake ile fedha maana yake inakuwa tayari ni unajua kwa kazi za kawaida ambazo tunaziita, unajua nikakwambia kwamba kwenye eneo la michezo kuna hela nyingi, kwa sababu ni eneo linalobeba furaha za watu. Eneo ambalo linabeba furaha na raha za watu, huwa watu wako tayari kuweka chochote. Kwa mazingira kama hayo, ukiwekeza kwa namna hiyo itakulipa. Jambo la pili ni kutengeneza mazingira ya kulea vipaji kwenye eneo hilo ambalo wewe unaona kabisa umebobea, kwa sababu unaijua njia. Ni rahisi kuwaonesha wengine njia uliyopita.
ukatengeneza vipaji, baadaye ukaona unavipromote, unavikuza, unavijenga. Huko mitaani kuna vipaji vingi sana vinakufa kwa sababu vimekosa wawekezaji, vimekosa watu wa kuwaonesha njia, vimekosa watu wa kuwatengeneza. Hakuna mtu aliyefika sehemu bila kushikwa mkono kabisa. Na wewe pia, mimi huwa nasema hivi, Mungu akikuinua ujue ana mpango uje ufanyike kuwa baraka kwa wengine, wainue wengine kabisa. Kama wewe umeweza kuinuka, saidia vipaji vingine viinuke vije baadaye waseme kwamba niko hapa kwa sababu ya fulani. Tengeneza watu ambao watakuwa ni matokeo ya wewe kuwa mkuu. Sifa ya ukuu sio kuvuma peke yako. Sifa ya ukuu ni kuacha alama itakayoishi baada ya wewe kuondoka. Lazima ufanye hivyo. Unaweza ukawekeza pia, ukatengeneza academy au ukatafuta makocha ukawalipa ukawatengeneza. Naamini inawezekana. Nilisikia pia kama sikosei mchezaji wa Tanzania Mbwana Samata ambaye alikuwa ni maarufu sana kwa nchi yetu, naye pia nimesikia ameanzisha academy yake. Sijui imefikia hatua gani, lakini ameanzisha kwamba anataka leo vipaji naye. Hii nayo ni nzuri sana. Kuna watu wanawekeza kweli kwa yatima, watu wasiojiweza, watoto wa mtaani, ni vizuri. Lakini usisahau pia unapofanya hivyo, mle kwa wale ambao unawatengeneza huko au nao walea, wana ndoto pia wengine kwenye eneo la mpira au kwenye eneo la michezo, wasaidie kuiona njia, wasaidie kuwaelekeza. Na hawa watakapokuwa wamekuwa, wewe utakuwa na kitu chako, kwa sababu huwezi kupanda sehemu ambayo ni nzuri alafu ukashindwa kuvuna. Utavuna tu kwa wakati wako. Hilo ni jambo la msingi. Eneo la tatu ndo nikasema unaweza pia ukajifunza kuhusu wakala wa mambo ya michezo. Nilikuwa nasoma ripoti fulani kwamba ukiwa wakala wa wachezaji, kuna hao wachezaji wanatoka Kongo kuja kucheza Tanzania. Nimefuatilia. Unakuta wakala mmoja anamiliki wachezaji wanaocheza Tanzania, wachezaji zaidi ya 3, 4, 5 au 10. Ina maana fedha zote ambazo wanapata unaambiwa ni 5% mpaka 10 ya kile wanacholipwa kila mwezi na kila signing fee. Kama umesainiwa kwa bilioni 1, yeye ana asilimia zake 5 mpaka 10. Maana yake asilimia 10 anaokota milioni 100, anaweka kwenye kibubu, maisha yanasonga. Umewekeza kwa kujifunza, kwa kujua mifumo, alafu wewe unaendelea kunufaika na kufaidika kutokana na nini? Kutokana na wewe kutambulika kwamba wewe ni sehemu ya watu, wakitaka wateja au wakitaka wachezaji wanakutafuta wewe, alafu wewe unaonesha bwana, ni mimi kwenye vipaji vyangu nina mentor au nina manage mtu huyu na huyu na huyu. Inasaidia. Lakini eneo la tatu ni kujenga viwanja. Hapo sasa wengi watakuwa wanashindwa. Kujenga viwanja ni sawa, lakini hapa tunaweza tukafanya kwa njia mbili. Njia ya kwanza unaweza kufanya wewe kama wewe. Njia ya pili unaweza kupartner wachezaji mkiwa na akili ambazo zinafanana, lakini mkapartner watu kadha wa kadha mkatengeneza, au unaweza mwekezaji ukatengeneza mazingira. Ndio maana nikasema connection. Unajua ukisha kwa kwenye hivi vilabu, kwa mfano unafanya vizuri, una uwezo wa kumapproach mtu mkuu yeyote, tajiri mkubwa yeyote, kwa sababu anakutambua na unatambulika. Unajua watu wakuu wanatembea pamoja, ndege wenye manyoya yanayofanana wanaruka pamoja. Yes, ukimapproach mtu ambaye ana fedha, unaweza ukajikuta ukimwelezea wazo lako. Unajua kinachomata zaidi, watu hela wanazo, ila wanajiuliza wawekeze kwenye kitu gani? Wawekeze kwenye maono ya nani ambaye ana maono aliyoyakumbatia na kuyatamia kwa muda mrefu. Lazima ujue unataka. Ndio maana nikazungumza kwenye point ya pili. Naomba nirudie hapa kwa msisitizo kabisa. Mambo makubwa 5 katika uwekezaji ya msingi kuliko vyote. Ya kwanza ni nia, dhamira, malengo na mipango. Ya pili ni kujua unataka kuwekeza kwenye eneo gani. Utambue eneo ambalo unataka kuwekeza ili usije ukawa unakumbana na kila fursa, unapotelea pasipojulikana kwa sababu huna mwelekeo. Focus. Jambo la tatu ni kutafuta maarifa ya kujitosheleza kwenye hilo eneo ili uweze kutambua in and out, mifumo, kanuni, njia. Unazijua njia. Jambo la 4 ni kuwekeza taratibu au kuweka akiba kidogo kidogo. Then jambo la 5, anza na kile kinachopatikana. Hatua moja kwenda mbele inakusaidia kutobaki pale ulipokuwa hapo nyuma. Sawa. Huyu anasema katika ujumbe wake, anasema wachezaji wanalewa mapema zile sifa. Yes. Hii inapelekea kujisahau kuwekeza. Wakiamini maisha huendelea kuwa hivyo, yes, na kusahau mchezaji ana muda mchache sana wa uwanjani. Ushauri wangu, anasema wahasiwe na wawekwe
mbali na kumbi za starehe. Hii itawasaidia kujipanga. Unakuta mchezaji anakaa Sinza. Mchezaji anakaa Sinza. Usingizi unakuwa hauji. Haya, David Sechenga huyu anasema ni mwanaharakati mzalendo kutoka Wagumu Tunadumu, Muheza, Tanga. Ameandika hapa, anasema uwekezaji ni elimu. Anasema wengi wanamchezo hawana elimu hiyo ya uwekezaji, na ndio maana sisi leo tumekuwa na meza huru hapa kuwagusa. Anasema ndio maana imekuwa ni vigumu kwao kuwekeza katika michezo. Anasema cha kufanya ili wanamichezo wawekeze ni kupewa elimu ya uwekezaji ili wanamichezo hao kuwa na elimu ya uwekezaji na hao kuwekeza na wao kuwekeza ili kuja kufaidi matunda ya uwekezaji wao. Anasema lakini kwanza ni kuwapa elimu. Asante sana. Pia nimekuona Hashim Mbega anasema kukosa elimu juu ya uwekezaji na faida zake. Na hapa kwenye elimu naona message nyingi ambazo zimekuja ama ujumbe wa mtazamaji wetu kupitia Facebook unagusa eneo la elimu. Nakubali. Lakini watu wengi anaweza akawa na elimu lakini asijue anachokitaka. Yaani mimi babangu ananiambia siku zote yaani wewe mwenyewe lazima ujue nini unataka. Yaani unaweza ukawa na mambo mengi. Kila kitu ukifanya biashara kinaweza kufanyika. Lakini watu wengi wanaingia kwenye biashara kwa sababu fulani anafanya. Yes. Kuna kipande kimoja cha video kilitambaa sana mtandaoni. Bwana mmoja anasema wewe mwajiriwa leo hii unaona watu wamefungua maduka mazuri Sinza yamependeza, na wewe unaacha kazi unaenda unafungua duka kama lile, mwenzako anauza midoli nini, itafika wakati tutakupiga. Sasa ilikuwa ni kama comedy lakini ukiangalia ni kweli kuna kitu kina make sense hapo. Kwamba kuna mtu anaona tu mtu kafungua duka anauza midoli lakini yule alijua anachokitaka. Akajua atapata faida wapi kwenye midoli. Ndio maana kwenye biashara tunaambiwa kwamba usipende kuambiwa kitu fanya kinalipa kuliko yani lazima wewe mwenyewe kujue. Hapa kwenye kujua unachokitaka. Unapaswa kufanya nini ili ujue unachokitaka na ukisimamia. Maana ukijua unachokitaka utakisimamia. Atakuja mtu akushauri bana maembe yanalipa, mimi nataka niuze mitumba. Hapa kuna mambo makubwa mawili. Kuna kufanya unachokipenda alafu kuna kufanya ambacho kinalipa. Sasa hapa lazima ujipambanue wewe uko kundi gani. Kwa mfano kuna mwingine alijikuta, nilikuwa namsikiliza mwimbaji mmoja wa Bongo Flava anasema yeye zamani alikuwa na ndoto za kuwa mchezaji, lakini baadaye alijikuta amekutana na waimbaji wanamuziki akajikuta naye amekuwa mwanamuziki kama msanii alikuwa nafikiri ni Konde Boy anasema. Alikuwa na ndoto za kuja kuwa mchezaji lakini baadaye akajikuta ameangukia kwenye mpira. Sasa tunasema unapokuwa unajua unachokipenda, angalia kinalipa kabisa. Kama kinalipa, kitengenezee mazingira na mifumo mizuri, kitakulipa na kitakusaidia usiwe the jack of all trade. Yaani usiwe unapita na kila upepo. Hiki kinalipa unaondoka. Hiki kinalipa no. Tambua unataka nini. Cha pili, unaweza ukawa kweli kile ambacho unakipenda, labda uwekezaji wako unahitaji nguvu kubwa na fedha nyingi zaidi, labda hakitoshei kutokana na hali yako na mazingira. Unachagua kwenda kufanya kinacholipa kwa kufanya tafiti, kuangalia kipi soko yani huuzi kitu ambacho wewe unapenda, unauza kile ambacho soko linahitaji. Kwa kuzingatia kitu kinaitwa demand, uhitaji. Demand ndio inayoamua supply. Uhitaji wa soko ndio uamue unapeleka product gani. Sasa kama ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda, kuna mchezaji mmoja nimemuona anatengeneza podcast, anahoji watu. Sasa najaribu kuwaza anawaza nini. Huenda ni kitu ambacho anapenda, alikuwa anapenda mambo ya utangazaji na nini, mambo ya media personnel na nini. Huwezi jua, lakini ndoto yake. Kama ni ndoto yake, maana yake anaweza kaendelea kuipractice taratibu kama hivyo. Mwisho wa siku baadaye ukishaanza, siku hizi ukienda mjini vizuri, unaanza kupata watu, makampuni wanakuja kuwekeza kwako kwa sababu watu watakufuatilia, na watu wanavyozidi kukufuatilia, matangazo yao kwenye makampuni yao yanapata nini, yanapata visibility, kuonekana kupitia wewe, na inawezekana njia pia kutengeneza fedha. Kuna watu wanasaini mikataba mikubwa kupitia matangazo. Anafanya kitu anachokifanya alafu makampuni ndio wanaomlipa. Kile anachokifanya inawezekana akimlipi kabisa au kinamlipa kidogo sana. Kwa mfano content creators siku hizi, kwa mfano
kuna mtu anaitwa Cristiano Ronaldo. Yule jamaa mitandao yake yote akiposti tu dakika 2 nyingi, dunia nzima comment nakuta ziko laki mpaka milioni. Najiuliza watu wana influence wewe. Maana yake kampuni yoyote hapo ikiweka mzigo pale, maana yake tangazo akirepost dunia nzima inaona. Maana yake bado eneo lingine unaloweza kuwekeza ni kuwekeza kwenye account yako pia Instagram. Wekeza kwenye account yako pia. Kuna wengine nimeona wamefungua mpaka hizi wanaita media. Anakuwa na media yake inaendelea cooperate, anacheza huku, ila ameajiri vijana wanatengeneza content huko, media inaendelea cooperate. Maana yake ni njia nyingine ya kutengeneza kipato, kwa sababu matangazo, makampuni wanatafuta watu ambao wanaonekana ili wawalipe, wawatangazie bidhaa zao. Sawa. Yes. Naam, mtazamaji wa ITV ni Meza Huru. Mimi ni Khalid Msabaha, niko naye hapa Festo Amos. Yeye ni mkufunzi wa masuala ya uchumi na fedha ambaye amethibitishwa na Benki ya Taifa BOT. Yes. Benki Kuu ya Tanzania, akija hapa kutupa elimu ya uwekezaji. Tunasema wana michezo na uwekezaji. Tulikuwa tunagusia eneo la uwekezaji. Yes. Mahusiano yanaweza yakachagiza mafanikio katika uwekezaji au yanaweza yakaharibu pia mafanikio katika uwekezaji. Yaani mtu anaweza kaa ni mchezaji akawa na mahusiano mwenza wake, akawa na moyo wa uwekezaji, wakaiwekeza na wakafanikiwa, au yatumikeje ili kuchagiza? Maana tunataka tupate matokeo chanya kwenye okay. Nafasi ya mahusiano katika eneo la uwekezaji. Namba moja, ukiwa na mtu ambaye mnaelewana, mna mahusiano mazuri, lakini pia ana akili ya hela. Akili ya hela ni rahisi kukushauri kuhusu kuongeza kipato, kukuza fedha yenu, lakini pia kuiwekeza kwa ajili ya manufaa ya baadaye. Lakini ukiwa na mtu ambaye hana ufahamu wa mambo ya fedha, hajali kuhusu kesho, hajali kuhusu maendeleo, anajali kurabata, anajali kutoka mitoko, anajali kumspoil peke yake, huyu mtu ni rahisi kukuangusha. Ndio maana ukifuatilia ndoa za wanamichezo wengi kimataifa pia hata kitaifa, unakuta zinakuwa na shida, kwa sababu wanakuwa hawakupata watu ambao wanawapenda kwa dhati, wanaolenga kufanya nao maisha ya maendeleo. Wengi wanakuwa wamefuata nini? Fedha zao, na tengeneza na wewe maisha yao. Yes, na hapa changamoto ni kwamba ukisha kuwa nyota, unajulikana, unatambulika, ni maarufu, ni rahisi kukutana na kila sampuli za watu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukisha kuwa maarufu kiukweli, kama mtu unaweza ukajijenga, ukatengeneza mahusiano yako, ukatengeneza familia yako au masuala ya ndoa yako vizuri kabla hata haujawa maarufu huko. Napo nakuta wakati mwingine bado hata uwezo wa kumhudumia bado hauna, inakuwa changamoto. Unahitaji sana, tunasema unahitaji kuwa makini, lakini pia unahitaji umakini mkubwa. Unahitaji kuwa na mshauri, mtaalamu anayejua, sio ambaye na anakuchukulia kama fursa. Unajua kuna mtu ambaye anaweza akawa anakuchukulia wewe kwa sababu uko hatua fulani, anataka achukulie advantage ya vile ambavyo wewe upo. Lakini mtu akiwa mtu mwenye nia nzuri, mtaalamu hayo mambo ya kushauri, kuongoze. Lakini pia sisi tunaoamini katika Mungu tunasema kwamba unahitaji pia neema ya Mungu, maana hayo masuala yanaleta changamoto. Unasikia huko wanagombana, huko wanagawa kila kitu na nini. Wengine wanachukua zile mali wanazisajili kwa jina la mama sui mama mzazi. Baadaye vikivurugika inakuwa ni vurugu mechi mahakamani kwenda kukimbizana kugawa mali, inakuwa changamoto. Kwa kweli mahusiano yana michango miwili. Mchango namba 1 ni mchango chanya, mchango namba 2 ni mchango hasi. Ukiwa na mtu sahihi ni rahisi kupiga hatua. Ukiwa na mtu ambaye akili ni zero kwenye uchumi, au ni mtu ambaye hakupendi ila anapenda hela zako, umekwisha. Sasa hapa turuhusu simu mtazamaji kupitia nambari za simu ambazo utaziona chini ya runinga yako. Hapa ni 0767444701. Ukipiga simu punguza sauti ya runinga yako tuweze kusikilizana vizuri hapa. Utaenda moja kwa moja katika mada, na unafikiri nini kikifanyika tunaweza tukazalisha wana michezo wawekezaji ambao wakazalisha pia ajira nyingi kwa wengine ambao si wana michezo. Kwa sababu kuna watu wanategemea ajira kupitia wawekezaji wengine. Na wana michezo wanapata fedha nyingi. Yaani hizi milioni 20 30, kuna wachezaji ambao wamestaafu sasa hivi wakikaa wanasema ingekuwa mimi ndo nacheza natamani arudishe umri nyuma, lakini haiwezekani. Ndio maana tunawaambia leo. Sasa labda wakati tunasubiria simu, maeneo ambayo unaweza kawekeza yasiyohitaji muda wako. Namba 1, kwenye viwanja. Kwenye viwanja tunasema real estate investment. Unaweza kufanya katika njia mbili.
unaweza kutumia njia ya kwanza ambao wanaitumia Messi na Ronaldo. Wamewekeza kwenye hoteli za kifahari nyingi sana. Lakini pia wao wamewekeza pia kwenye masuala ya branding ya nguo hizi. Lakini pia wao wamewekeza pia mpaka kununua hisa za baadhi ya timu, lakini pia na makampuni mengine makubwa. Kwa hiyo eneo la kwanza tukanunua viwanja, unanunua viwanja kwa lengo la kwamba labda baada ya muda fulani utakapostafu utakuja labda uuze uende kununua labda bonde za serikali au uweke kwenye hisa. Unaweza ukachagua hivyo. Eneo la pili unaweza ukaamua labda unajenga majengo, apartment na nini na kadhalika, kwa ajili ya kuhakikisha watu wanaweza kutumia hizo nyumba zako kutengeneza kuwa na maisha na makazi huko na kupatia nini fedha. Lakini pia eneo lingine ambalo unaweza ukawekeza isiyohitaji muda wako na nguvu zako ni kwenye hisa, ambao tunasema ni kuwa mmiliki au sehemu ya mmiliki. Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni au biashara. Ukinunua hisa za benki fulani, wewe ni sehemu ya mmiliki wa hiyo kampuni. Maana ikipata faida na unapata faida, ikipata hasara na wewe unapata hasara. Lakini hasara kwenye hisa ni mpaka vitokee vitu vikubwa viwili. Watu wengi wanaambiana hisa zinapanda na kushuka, wanatishiana tu maisha. Kwenye hisa tusitishiane maisha. Ili upate hasara kwenye hisa lazima condition mbili zitokee. Condition ya kwanza, lazima hisa kampuni hiyo iwe imefilisika, imekufa kabisa. Hapo unakuwa umepata hasara. Sawa, tushikilie hapo hapo, tupokee simu ya Frankie kutoka Morogoro. Karibu sana Frankie kwenye line. Frankie, karibu. Kwa bahati mbaya simu yake imekatika, lakini utapiga tena simu hapa. Nambari za simu kama ambavyo unazitizama kwenye runinga yako hapo, tutazungumza pamoja kuhusiana na mada hii. Kampuni hiyo imefilisika. Ili uweze kupata hasara kwenye hisa lazima kampuni hiyo imefilisika, imekufa kabisa. Condition ya pili ni mpaka ambapo uliponunua hisa labda ilikuwa bei fulani, wewe ukauza ilipokuwa iko chini. Kampuni haina shida, ila kwa sababu ya mfumo wa soko, unajua hata kwenda dukani tu au kwenda kufanya biashara yoyote, siku zinatofautiana, mauzo, performance, tunasema market performance inatofautiana. Kwa sababu inatofautiana, soko inaweza ikapanda au ikashuka kutokana tu na demand and supply, kutegemeana na hali ya uhitaji na hali ya wanunuaji na wauzaji katika soko la hisa. Kutokana na hali hiyo, ikiwa ulinunua labda hisa ilikuwa shilingi labda 500, ilivyoshuka imefika 400, wewe ukauza, hapo umepata hasara shilingi 100 kwa kila hisa. Hapo umepata hasara. Lakini vinginevyo hasara inaweza ikashuka, ila kwenye uchumi wa hisa, kampuni ambayo umeifanyia utafiti, umeifanyia analysis, uchambuzi wa kujitosheleza kwa kutumia fundamentals, wa kutumia vile viambata vya msingi vya kikampuni, vya kiutendaji, vya kibiashara, ikishuka unatakiwa ununue hisa nyingi zaidi. Inabidi ndio uwekeze zaidi. Ununue zaidi kwa sababu zinakuwa bei iko chini. Sawa, tupokee simu ya Amani kutoka Lupembe. Karibu sana Amani kwenye line. Karibu sana Amani. Moja kwa moja kwa ambayo nasema wana michezo na uwekezaji. Ni kweli michezo ni uwekezaji. Ni uwekezaji kwa sababu mtu umewekeza nguvu yako pale kwa ajili ya kuonyesha kipaji chako. Ukishaonyesha kipaji chako tayari watu wakikuona wanahamasika. Kwa namna ya kuhamasika vile, tayari mtu yuko tayari kuwekeza nguvu yake pale kwa ajili ya kuweza kukusapoti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwa mtu mwingine anayetizama tayari na yenyewe ni sehemu ya burudani pia. Kwa hiyo kimsingi kwa mimi ninaoona ni kweli michezo inaweza kuwa ni sehemu ya uwekezaji. Sawa, asante sana Amani kutoka Lupembe. Amani. Nakushukuru sana, nikutakia wakati mwema kutoka Ikondo, Lupembe, Njombe, Tanzania na final. Sawa, asante sana Amani. Yeye ameshauri pia kwa wana michezo kuwekeza zaidi. Kwa hivyo michezo hiyo na kwa jinsi niliwahi kusoma kitabu fulani hivi kinaitwa The Founder. Na nilifuatilia pia kuna movie yake. Kuna namna ukiitizama ile movie pia kuna vitu unazidi kujifunza kwenye jicho la uwekezaji. Yaani
walikuwa wanaangalia namna ambavyo zilikuwa zimetambulishwa hizi restaurants kubwa sana duniani. Yes. Ambazo kuanza kwake mpaka kuja kuwa kubwa. Kulikuwa na watu wale Dick na Morris ambao walikuja na idea wakawa wanafanya biashara. Lakini kulikuja somebody huyu nani Craig Ray. Yeye alikuwa kifika anaona watu wananunua sana bidhaa. Lakini kumbe wale watu walikuwa wanafanya ile biashara hawakuwa na ndoto kubwa ya kuifanya biashara iwe kubwa. Yes. Yeye alichokifanya akaja akanunua tu ile jina. Yaani na wengi hapa tunakuaga tunafanikiwa kwenye kubrand. Yaani mtu ana design kiduka chake amekibrand vizuri kina jina fulani. Lakini kwenye kuexpand ile biashara kwenda mipaka mingine, hiyo akili anakuwa hana. So yule bwana alichokifanya yeye akaenda kununua tu ile branding. Na akaanza kitu kama kile lakini akifanya sehemu nyingine. Kwa hiyo akawa anaenda anakuza tu, anakuwa anatanuka mpaka leo hii dunia nzima yeye ile ndani bidhaa ni brand. Yes. Lakini pia yeye anachokifanya wale bwana akawafuata, naweza nikanunua lote na nyinyi naye lao akawa na vision tena kachukua ikawa biashara yote ya kwake. Hii akili hii ya kuja kufanya vitu indirect na kinakuja kulipa pengine kuliko hata yule alichokianzisha. Tunahitaji akili ya namna gani? Ambapo nafikiri kwa wana michezo inahitajika zaidi hapa, kwa sababu wao wanakuwa mara nyingi so watu wakuja kukaa kuzunguka kuuza kurudi ni watu wanataka acheze pesa izunguke ingie. Ni kweli. Sasa makampuni huwa yanahitaji kuwekeza, lakini hayawezi kuwekeza mahali ambapo hapazai. Na kwa akili ya mwekezaji lazima uangalie biashara ambayo uhitaji wake ni mkubwa sokoni. Ukiona kuna brand fulani inachechemea, iko kidogo inaenda taratibu, nenda zungumza na mwenye kampuni au mwenye biashara. Weka mzigo pale, iboreshe, iinue. Tembea na ile brand, halafu ile brand ikupe maisha, kwa sababu mwisho wa siku kinachomata ni kile kinachopatikana. Return matters the most. Kwa sababu hela haijalishi umeipata wapi. Wengine tunashauri sana iwe ni mifumo tu halali ambayo inazingatia utu wa watu, lakini pia sheria za dini na imani, lakini pia ambayo inazingatia sheria za nchi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano au kutokana na nchi husika. Kwa kuzingatia hayo, ukiona kuna biashara inaenda vizuri, natamani mtu uwe tayari kuweka mzigo, weka fedha. Tusiache kuwekeza sehemu ambazo zinalipa. Lakini hapo inahitaji pia umakini, kwa sababu unaweza kaiona biashara sasa hivi inafanya vizuri. Je, umeangalia? Kwa sababu inahitaji uangalie vitu vitatu kwenye kufanya uchambuzi. Uchambuzi namba 1, unaangalia soko la taifa au kuanzia soko la kiulimwengu au soko la dunia pamoja na soko la taifa, uelekeo wake uko wapi. Kama hiyo sekta hilo eneo linafanya vizuri katika sekta zinazofanya vizuri. Lakini eneo la pili, unaangalia sekta husika ambayo unachagua kwenda kuwekeza. Halafu mwisho wa siku unakuja kuangalia kitu kinaitwa kampuni au taasisi au biashara husika inafanyaje, kwa kuzingatia miaka 5 historia inasemaje, lakini kwa kuangalia pia sera ya nchi inasemaje, mwenendo wa uchumi wa ulimwengu na nchi unasemaje, lakini pia matarajio na matazamio kutokana na hali ya perception ya ulimwengu inasemaje. Kwa mfano teknolojia sasa hivi, kwa mtu atakayewekeza kwenye teknolojia kwa siku za usoni atapata fedha nyingi sana. Teknolojia inafanya vizuri. Kwa hiyo lazima pia uangalie tulikotoka, tulipo, tunaenda wapi, na kusaidia kufanya uchaguzi sahihi wa fursa ya kiuwekezaji ambayo inaweza kukupa tija bora zaidi ya manufaa yenye uendelevu wa kipato kisicho na ukomo kama tulivyosema. Lakini naomba niwapitishe pia kwenye aina nyingine za uwekezaji. Aina nyingine tunasema uwekezaji wa pamoja. Uwekezaji wa mifuko ya pamoja. Siku hizi kuna uwekezaji wa mifuko mbalimbali, uwekezaji wa pamoja ambao unakuwa kwanza una hasara, kwa maana kwamba sehemu kubwa ni usalama wa asilimia kubwa, kwa maana kwamba kunakuwa na taasisi inasimama, halafu inachukua mitaji ya wawekezaji, inaenda kuwekeza kwenye masoko ya mitaji na fedha kitaalamu, halafu ina manage riski zote. Yaani riski zile hatari zote za uwekezaji ile taasisi inazibeba. Kwa mfano, naomba nitolee mfano wa taasisi moja inaitwa UTT AMIS kama mfano, kama sample, kwa sababu iko chini ya serikali. Yenyewe inachokifanya inakusanya mitaji, inaenda kuwekeza
kwenye masoko ya mitaji na mafedha, kwenye dhamana mbalimbali. Halafu ile kinachopatikana wanakuja kuwagawia wawekezaji, na wamefanya hivyo kwa miaka mingi zaidi ya 20. Maana yake mwekezaji pia au mchezaji anaweza kufanya hivyo, na mwekezaji mwingine anaweza kufanya hivyo kwa uhuru kabisa, kwa sababu vigezo ni kwenda tu kujaza fomu yako, unamaliza hilo zoezi. Lakini pia unaweza ukawekeza kwenye kitu kinaitwa bond za serikali, bond za BOT waliotuidhinisha kufundisha elimu ya fedha. Bond wao wanatoa BOT wao wanatoa bond. Bond ni mkopo ambao wewe unaikopesha serikali. Uliwahi kusikia mtu anakuambia mimi ni tajiri naidai mpaka serikali? Wapo wengi. Kwa unaweza kaidai serikali kwa wewe kununua bond. Bond mara nyingi zinakuwa za zipo za muda mfupi na muda mrefu, lakini bond nzuri ni zile za muda mrefu ambazo zinachukua miaka kuanzia 10, wakati mwingine miaka 20 au mpaka 25. Ukiwekeza huko maana yake unakuwa ukipata faida mara 2 kwa mwaka. Nusu ya asilimia ile ya interest, ile gawio au ile faida ambayo unaipata kutokana na mkataba wa bondi unavyosema. Kama mkataba unasema ni 15%, kila miezi 6 unapata nusu ambayo ni 7.5. Baada ya miaka mingine 6, miezi mingine 6 ndani ya mwaka unapata tena asilimia iliyobaki. Maana yake hata utakapostaafu unaweza kanani. Lakini pia ndani ya hiyo inayoitwa UTT kuna bondi pia. Bondi ambayo inakupa nafasi ukiwekeza fedha nyingi kuanzia milioni 10 kuendelea, unaweza ukawa unaingiza fedha kila mwezi kama mtu tu ambaye uko kwenye mfumo wa ajira. Kwa kufanyaje? Kwa kufanya uwekezaji. Inahitaji maarifa kama nilivyosema. Understanding inatangulia, ndipo hatua zinafuata. Lakini pia unaweza kuwekeza kwenye biashara kama tulivyosema, lakini huko unahitaji uaminifu sana. Ufanye kazi na uaminifu kwa sababu huwezi kwenda kusimamia. Inapoteza pia kwenye nani yako. Lakini pia unahitaji pia uwe ni kitu ambacho unakijua au umewaajiri watu ambao wanakijua hicho kitu ili wakusaidie kuhakikisha biashara inaenda vizuri na inasimama. Unless otherwise labda tunaweza tukapata kwa kumalizia mambo wanapata fedha za kuwekeza zinatoka wapi? Hapa nisisitize. Namna ya kupata fedha za kuwekeza iwe kwa mwekezaji ambaye labda unaendelea au mwekezaji unayetaka kuanza au uwe ni mchezaji sio mchezaji, mtu yeyote. Fanya mambo makubwa 5. Namba 1, kwenye kila fedha unayoipata chukua sehemu 10% mpaka 20 au zaidi. Tenga hiyo fedha iwe ni kwa ajili ya uwekezaji. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, fedha yote ambayo unalipwa, ukilipwa fedha yoyote na mtu yeyote ambao unalipwa, labda umelipwa deni au umelipwa rejesho na kadhalika, hiyo fedha nenda kaiwekeze. Jambo la tatu, fedha yote ambayo ni nje na kipato ulichokizoea, tunasema irregular income, unexpected income au emergency income, kipato cha dharura chochote, kipeleke kwenye nini? Kwenye uwekezaji. Jambo la 4, ukipata ongezeko la mshahara, ongezeko la kipato, ongezeko lolote lile, lipeleke kwenye uwekezaji. Jambo la 5, faida ya uwekezaji yoyote usiile, ipeleke kwenye uwekezaji. Naomba nirudie. Yani hapo panakuaga pagumu. Naomba nirudie. Faida ya uwekezaji haiendi kuliwa, inaenda kuzalisha ili upate kinaitwa the power of compound interest. Nguvu ya faida jumuishi. Hii ndio inayotengeneza mamilionea na mabilionea. Nilikuwa naangalia ukiwekeza milioni moja kila mwezi, ndani ya miaka kama 30 unaweza kuona mnamiliki zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania. Ukiwekeza laki moja kwa muda wa miaka 20, nikawa naangalia unaweza kama umetengeneza mpaka milioni 98. Nikaangalia ukiwekeza 50 kwa zaidi ya miaka 20, unaweza kama umetengeneza milioni 48 mpaka 50. Sasa ukija kuangalia mazingira kama haya yanakuonesha nini? Kwamba umaskini unatengenezwa kwa kula faida. Utajiri unatengenezwa kwa kuwekeza faida. Faida ya kwanza hailiwi. Faida ya pili inawekezwa. Tofauti ya matajiri na maskini kwamba maskini kila kinachopatikana kinaenda kuliwa. Matajiri kila kinachopatikana kinaenda kuzalishwa, halafu anatarajia kuja kula matunda kwa baadaye baada ya kuwekeza vya kujitosheleza. Sasa hapa tunaomba utupitishe pia katika vitabu. Una vitabu vingi. Vyote hivi mtunzi ni wewe mwenyewe? Nimeandika vyote. Hiyo kazi bwana waga ni ngumu, lakini inahitaji utashi. Wanakuandika vitabu hivi. Na wanasema elimu ipo kwenye vitabu. Nimekuwa nikijitahidi kusoma sana vitabu tofauti. Imenisaidia sana kufahamu baadhi ya vitu, hasa katika eneo zima la uwekezaji. Na nakumbuka
Nilikuwa kila sehemu nikipita ambao ni mgeni nakuwa na jicho la kuangalia nini, yani ndani ya masaa ambayo nishajua nini kinahitajika, nini hakihitajiki, nini kifanyike, nini kiende. Najikuta tu najipa idea mwenyewe. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, ni sehemu ya maisha. Lakini ni baada ya kuwa nasoma sana kupitia hivi vitabu. Sasa kwa mtazamaji wetu tunatamani naye apate hii faida. Okay. Inawezekana kuna mwingine anakuwa na idea nyingi, lakini usimamia idea zake na kwa mchanganya tu. Kwanza hapa kuna kitabu kinasema kipato endelevu. Lakini hapo una vitabu vingine. Kuna hiki cha uchumi wa mwanamke, hiki kinahusiana na mwongozo wa mwanamke kutimiza ndoto zake za kifedha. Wanawake siku hizi wamechangamka kwenye masuala ya uchumi na fedha, lakini wanahitaji kuwa na mwongozo wa maarifa ya kuwasaidia namna ya kujijenga kwa kutambua potential zao, upekee wao, lakini fursa zinazoweza kuwasaidia, lakini pia kujua namna ya kusimamia fedha na kuziwekeza na kuzizalisha. Na vingine hapo twende navyo pia, vibaki vinne. Inaitwa mikopo na madeni. Hiki kinahusika namna ya kujua namna ya kukopa kitaalamu ili ujenge utajiri kupitia mikopo, lakini pia kujua unatokaje kwenye madeni na kujua namna ambavyo unaweza kuepuka madeni kama hakuna ulazima. Lakini pia ina mbinu za kudai madeni. Madeni udai kiubunifu. Sasa kuna vingine. Na kuna hiki cha mwongozo wa nidhamu ya fedha ambacho kinazungumzia namna ya kutengeneza nidhamu ya fedha kwa vitendo kwenye utengenezaji wa fedha. Nidhamu inahitajika. Usimamizi wa fedha nidhamu, utunzaji wa fedha nidhamu, uongezaji wa kipato nidhamu, kuwekeza nidhamu kwenye maeneo. Kuna nguvu ya fedha. Nguvu ya pesa hii inazungumzia usiwe kama wale ambao wanapata hela tu zinapitiliza. Atunza nguvu yako na itunzaje ili iweze kukusaidia kila fedha inayopita mkononi mwako ikupe hatua moja kwenda mbele. Ni hii hapa nguvu ya pesa. Na kuna kingine hapa, misingi nani ya mafanikio. Hiki kinazungumzia ushafanikiwa sasa. Hiki kinajenga msingi kuanzia ndani. Mafanikio kabla hajatokea nje yanaanzia ndani. Okay. Kwa hiyo tunawahimiza waweze kujifunza nguzo nane za kujenga mafanikio ya kudumu yenye hatima kubwa inayodumu. Ni kwa nini hiki? Ni kwa sababu ya kanuni za uwekezaji. Namba moja, wekeza ndani yako kabla hujawekeza nje. 2, wekeza kwenye kitu unachokijua kabla hujahamasishwa. Usiruhusu kuhamasishwa kabla hujabadilishwa. Get change before you get motivated. Badilishwa kabla hujahamasishwa. Lakini tunaamini kwamba yani ili uwe mfanyabiashara mzuri lazima uamini kwenye process. Yani usiamini unaweka hapo unapata. Hakuna biashara hiyo duniani. Kwa hiyo hiki kitu watu wakizingatie sana. Huwa una madarasa huru pengine ambao unayafanya kwa mtu ambaye anatazama ambaye yuko Dar es Salaam au mkoani ili aweze kukufikia, anakupataje? Pengine hata kwa namba za simu unaweza kutaja. Nashukuru sana. Na naomba nitoe kwanza mwongozo wa namna wakati wanajiandaa sehemu ya kuandika hiyo namba. Naomba nitoe maelekezo kidogo. Unaona tunapiga simu unakuta simu zinakuwa kama hawana nani. Piga simu kwanza kama lengo kwanza ni kupata vitabu. Na lengo isiwe kwamba nashukuru tutoa message tu ya shukrani. Mafunzo mengi hapo kwenye vitabu. Lakini kama utakuwa hauna kitu cha lazima sana cha kupiga, tuma message tu WhatsApp, utapokea link ili uweze kujiunga madarasa endelee kujifunza WhatsApp. Instagram natumia festo_amos_tz. Hapo nafikiri unaendelea kujiandaa sehemu ya kuandika namba. Facebook ni Festo S Amos. Nenda kafuate huko utaenda kujifunza masomo zaidi kwa sababu elimu haina mwisho. YouTube natumia Festo Amos na TikTok ni Festo Amos_. Maana yake ni Festo Amos popote pale. Kwa hiyo tunafundisha elimu ya fedha kwa ujumla, ndicho kitu ambacho tunafanya kwa vikundi na mtu mmoja. Nafikiri namba ya simu ni 0766 18 13 67 0766 18 13 67. Sawa. Hapo naamini mtazamaji kwa somo ambalo tumelitoa pia siku hii ya leo amepata vitu vingi, lakini pia kwa yule ambaye anatamani kuwekeza, ambaye ni mwanamichezo lakini ambaye si mwanamichezo, naye amepata somo hapa. Na wale wengine ambao wanatamani kufahamu vitu vingi sasa, maarifa yapo kwenye vitabu jamani. Unaweza ukawasiliana naye Festo hapa akakupa mwongozo na akakupitisha pia kwenye madarasa yake ukapata kujifunza zaidi. Tunaelekea kwenye dunia ya ushindani kwenye ubunifu, ushindani kwenye uwekezaji na hata kibiashara. Na sisi tunaoishi pia tunataka tustarehe nazo zina ushindani pia. Tuna ushindani uko kwenye hela Sawa. Mimi ni Khalid Msabaha, nimekuwa naye Festo Amos, yeye ni mkufunzi wa masuala ya uchumi na fedha. Ama hakika ametusaidia mambo mengi kuhusiana na hapa kuwekeza.